Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Mafatihul Jinan TV, kwa mara nyingine tena tunakuja na nasaha. Tunaomba endelea kuwa nasi katika kufaidika na dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siku moja kamuambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, iqra'a alayya al-Qur'an. Ibn Mas'ud, naomba unisomee Qur'an. Faqala lahu, ya Rasulallah, aqra'u alayka wa alayka unzil. Ewe Mtume wa Allah, nisome Qur'ani, nikusomee Qur'ani, na ili hali Qur'ani imeteremka kwako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, inni uhibu an asma'a min ghairi, mimi napenda sana kusikiliza Qur'ani kwa mtu mwingine akisoma. Ebu sikiliza mahaba aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mahaba ya kiasi kikubwa, ni mahaba ya kiwango cha juu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Ibn Mas'ud nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud akamwambia Mtume kwamba nisome Qur'ani kwako, na ili hali Qur'ani imeteremka kwako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ibn Mas'ud kwamba inni uhibbu an asma' min ghairi, kwamba mimi napenda sana kusikiliza Qur'ani kwa mtu mwingine akisoma. Ninapoisikia Qur'ani kwa mtu mwingine akisoma, moyo wangu unajia furaha, nuru inazidi kunawiri katika mwili wangu. Sallu ala rasulillah. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya katika surati An-Nisa'i, aya nambari 41, aya inayosema kwamba fakaifa idha ji'ina min kulli ummatin bishahid wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Itakuwaje siku hiyo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamleta shahidi katika kila umma, na akulete wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam uwe shahidi kwa watu hawa. Sallu ala rasulillah. Aliposoma aya hii Ibn Mas'ud, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamwambia hasbuk, inatosha Ibn Mas'ud, inatosha. Ibn Mas'ud anamtazama Mtume usoni, anamuona machozi yanatiririka kwenye uso wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akisikitika kiasi ambacho matendo ya wanadamu yatakavyosimamishwa siku hiyo ya kiyama, na yeye Mtume awe shahidi wa kushuhudia matendo ya umma wake. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, hivi kweli umeshaifikiria hiyo siku atakapoletwa Mtume kuwa shahidi juu yako wewe? Tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kufuata maamrisho yake, kumsikiliza na kumtii katika amri alizotuletea sisi katika dunia hii. Ifikirie sana siku hiyo ya kiyama, bila ya shaka Mtume ataletwa kuwa shahidi kwa ajili ya matendo yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.